kama kweli tunaamini kuwa ufugaji ni maisha yetu ni lazima tukubali kuwa pia maisha yamebadilika kama zamani tulikuwa tuna uwezo wa kufuga ng'ombe halafu ukaona fahari kulala juu ya ngozi wafugaji wa leo wanalala kwenye magodoro hayo ni mabadiliko kwa nini hatutaki kubadilika hata kwenye mfumo wa ufugaji twende kwenye ufugaji ambao utatuletea tija lakini mwisho wa siku ubadilike kutoka kwenye ufugaji kuwa fedha fedha ambazo hatusaidia kubadilisha maisha yetu idadi ya mifugo ni kweli ni jambo jema lakini idadi ya mifugo wa gani ambao unajua watakula wapi watatibiwa wapi wataishi namna gani na mifugo hao wasigeuke kuwa kero kwa mwenzako kwa sababu tunaishi kwenye jamii mmoja tunategemeana na bahati mbaya au njema sisi ni jamii ambayo mfugaji ni mkulima vile vile na mfugaji na mkulima ni mkulima vile vile wako watu ambao benki zao ni kwenye mifugo kule kwetu sisi mtu akilima pamba akipata fedha anakwenda kununua ngombe kwa ajili ya kuweka akiba ile ngombe itaitumika kwa ajili ya mahitaji yake ya kesho hiyo kuna mstari mwembamba sana kati ya kulima na kufuga kwa kweli vinawiana kwa kiasi kikubwa na maana nataka niwaambieni kuwa ni lazima tubadilike kwa sababu maisha yanakwenda kasi idadi yetu inaongezeka ardhi haiongezeki maisha yanatusukuma kwenda mbali zamani watu walikuwa wanalima bila mbolea leo mbolea limekuwa hitaji muhimu kwa nini kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi tumekuwa na ukame ambao umepitiliza unakuwa na shamba lako lakini baada ya muda mvua hamna ama mvua zikija zinakuja za kupitiliza sana kila wakati mabadiliko ya tabia ya nchi yanatusukuma kwenda kufikiri upya namna tulivyokuwa tunaishi